makuragwa mari adaki amithako ya ngerekano aria makuragwa makimake ya thini wa mitambo ya muingi matiri undu ndimaraigua uguo riu ndirauga matiri undu maranyita no matiri undu tanga ni mura ni muraigua ngwenda mundu riu ngwenda kwambia kumuruma Mero ko nigetha tukorwo tukimenya muno makiria ni undu mbeu jithi mareka muno makiria I know the floating is big real no ni tukugeria ku bridge gap hiyo tukaria githweri hanini tunauliza manaitagwa nani hiyo tumesikia hiyo sasa tumeanza hiyo tumeanza kujuana hiyo manaitwa mwalikuwa malienda zilikuja zikaenda hizo manaelewa mukuiwa tare DJ Uraria gikwa ukiendaga ihenya tugathi kuria tuthiete tutaanza na wewe tukujue majina tukujue kama other than this what else you do kunajua hiyo ni swali naulizangu sana wasanii tunasema real name ama jina za kiusanii zote zile utasikia huko kumfi nazo naitwa Kelvin Super mini cast mini creative kwa Bedsitter Chronicles. Mm-hmm. Yes. Okay. Uda boss. Nyo ndetagwa Baobao. Sasa umesema hauitangu hii. Oh, jetagwa. Yes, good. Baobao. Baobao. Unakuwaga na mambao mingi ama? Hiyo jina by the way kwanza ilifanya dahoro muno ne dukuru high school. Kwa sababu principal araugire ati deraga domande ge baobao. Maja gere pocket money. Aura. Aura muno. Lakini walikuwa wananituma hiyo mbao ilikuwa malipo. Sasa jina ikakuwa mahapo. Endelea tu hivyo unaweza pata job. Kuacha hao wanajifanya wezi jua Kikuyu. Nakwambia wewe ni hasla mzuri sana. No guy kashiana shito. Majina. Anie na nyie jitago maina kikuta. Ate? Jitago maina kikuta. Kumaku. Wito? Anie nimete kadara. Oh, Muranga. Yeni. We. Yeni. Wewe utaraigwa Gikuyu. Aya, sinesio siana turarera. Lugha nayo imenichanganya kidogo. Majina. Sasa majina ni Canin Hambati. Ate hu? Hiyo sasa. Sema tena nataka kujaribu kuisema. Canningham. Canning Hambati. Mbati. Unajua sasa nilikuwa nadhani Ham na Mbati ni jina moja. Zote zinaweza kuwa tatu. Ndio kugeria. Unajua nilikuwa nadhani ni wakule kwa Ham hata. Kiangalia Bedsitter hiyo ni nyumba moja kubwa sana na kitambo watu walikuwa na jokes about Bedsitter. Mm-hmm. So tukakaa tukaona easy jokes. Mm-hmm. Na ni maisha watu wanapitia tunaweza make it a reality. Mm-hmm. So tukazi convert hizo jokes tulianza na convert jokes to videos and then tukaona mafans wamekubali wakatupea morale. Mm-hmm. Sasa tukaanza ku come up na scripts. Mm-hmm. Kuna watu wanaona hii story ya ku make video unairusha Facebook, unairusha Instagram, unairusha YouTube. Wanashindwa sasa mna benefit aje sasa mimi nikifanya video nirushe huko nirushe ingine ionwe na watu si ni watu tu nafurahisha how does it benefit me first inalingana na the purpose ama the reason as to why unafanya hiyo video cause sisi tulifanya one tulifanya out of passion hatukuwa na hiyo initial need ya tufanye ndo ikue so ama ifanye this and this. Mm-hmm. Tulianzia out of passion. Mm-hmm. Then kuna ukirusha Facebook. Mm-hmm. Kuna ile main aim uko nayo ya kufanya hiyo video. Mm-hmm. At the end of the day Facebook hailipi. Mm-hmm. In fact sometimes when unalipa Facebook ndo reach watu wengi. Mm-hmm. So una spend though kwa hiyo video. Mm-hmm. But what is the main aim? Ni kama in any other type of investment. Mm-hmm. So una post video, una do video ni funny, ina reach watu wengi. Mm-hmm. Si tumefanya videos ina reach up to kuna zile ziko na like 2.5 million views. Mm-hmm. Then now the approach that you have to the corporate world. Mm-hmm.
everyone has a product. They want it to reach. Utatupoteza. Kila mtu wako na kampuni zinataka kufikia watu wengi. Saa zingine haziwezi weka billboard. Jiweka billboard Nairobi, hiyo ni ya Nairobi. Haiko Muranga, haiko Uganda, haiko Mombasa. Lakini kila mtu anataka ile medium ama ile channel ambayo inafikia kila mtu. So, tuka come up na Bethesda Chronicles, then kunao target, kuna wale marketers wanataka kupromote products zao. So through hapo tukiwekea products yako hapo, kama video yetu itawachiwa na over 500,000 people in kwa wiki moja. So inamaanisha hiyo product yako itakuwa imefikia watu 1,500 kwa hiyo wiki. Hizi jokes zinatokanga wapi? So jokes venye kuja venye mbao alikuwa ameanza akasema tulianza na jokes from Facebook as in initially tulikuwa tunaangalia Facebook unapata kuna jokes mingi Facebook, Twitter, all of them zilikuwa about Bethesda Chronicles and then tukama kuzi transform into videos. So now tukaangalia unaona jokes wisha then tukakuwa tunarepeat jokes kila time. So ndio tukaka come up tukasema tunaweza fanya beyond that just jokes peke yake. Because sini creatives. So watu tunakaa tunakutana tukakutana tukama up na ideas of anything inaweza happen. Unajua Bethesda ni nyumba tu katu nyumba zingine zote. Bedsitter. Kama vipi? Wewe bedsitter ni kama 5 bedroom. Tunasema ni kama nyumba kaa zote. Ni kwa the same room kuna bedroom ile ni the bed iko. Kuna kitchen ile part unapanga sufuria na mali gasi iko. Kuna ukibahatika kuna ile place unaweza weka sofa, hiyo ni sitting room. Alafu kama ukisonga tu hivi ukigusa ukiinua mguu kidogo hivi ukigonga hiyo mlango tayari uko uko kwa washroom. Unajua uzuri ni ati unaona mali yako yote. Unaona tu mali yako. Unaona 5 bedroom. Hata ujui nini inaendelea kwa mali. Hapa naona kila kitu. Unaona mali yako tu yote, ukirusha macho sufuria ziko hapo, ukiote huku nguo ndio hiyo. Unaona? Wewe sawa. By the way, nyumba hiyo kuna watu watatoka shags na cousins zao. Geni. Na nwa menyagesha kikukura wona nyobane newe. Ayashi. Sasa wakikuja Nairobi wapate bedsitter. The first thing wanafanya, wanapiga simu home. Huwa likuwa nalinga huku na nyumba yake ni moja. Kwanza wanaitanga, nega sigo. Wacha. Sasa, le ule, tunawambia kazi mkikuja cheza chini, eh? Eni? Cheza chini. Ama, uribu yoke tuirimufanyikia. Sasa, unawana sasa wangari. Sasa, vile kunaendaga. Hata hizo video venye tuneka, tuneka zile vitu zenye, watu wana relate nazo. Unawana? Sasa, kama ukiangalia video yetu ya mwisho, ili atureki, ni umothi kani ira? Umothi. Video yoye ori. Ni irari yoro wa modo kumagishagi, agoka Nairobi, na anakatalia huko. Kau ka bedsita ini kau. Luu muturage mukome, ulele ni umwe. Areni. Kana onadhena kafawe norele tu, ukirawe norele na gete au gego komera gete. Unajua kiti inaisha haraka. Sikiko, hii mapo tunayana. Apo, kwani unaishi kwa bedsita ya? Haa, wacha tuseme. Wacha tuseme, najua hii mapo. Most of the people ni meongea na wao vloggers. Ama nyinyi mnajita vloggers? Sini creatives, more of creatives. Wananiambianga walianza very small, maybe walitumia simu kuanza, maybe hawakuwa na many people kwa crew, sasa wameongezeka. How did you start? Sasa for us, venye tulianza, idea kwanza ilikuja, venye idea ilikuja, kaanza na my friend Super, kama introduce idea, nikamwambia idea venye hiko, na kitu nataka kufanya. Ndio maana nikamwambia twende Facebook, ama social media, kwa sababu huko ndo tulikuwa tunaona target audience yetu iko huko. So ndo sasa Super, tulianza nao wote, so Super akasema okay, tunaweza ongeza watu, kaleta mbao, kaleta shikwekwe, kaongeza AC, kakwa crew, so crew yetu ikakuwa imetosha hivyo, na iko hivyo, but sasa tunakuanga na other supporting characters, ma actors wenye ukuja.
elea. Wako kama wakiedaga. But kuru sasa ni hii yote. Alafu, amchekangi mkifanya hizi vitu. Mimi ninaweza taka. Lakini tutafanya 50 times. Utacheka? Ehe. Utacheka saa zingine lakini saa zingine ni job. Unajua sisi tunanga script ati tumeandika. Mm. So, sijui kitu mse atasema tuki act. Yeah. Mm. Tuna decide kitu tunataka kufanya. Mm-hmm. Alafu kila mtu ana come up na zile words atatumia kwa hiyo show. Mm-hmm. So, tutasema tuongee kitu alafu utasikia mwingine ameinsert two word. Mm-hmm. Usikie kila mtu amecheka. Yeah. But saa zingine hasa tunaacha hiyo kucheka juu mkicheka mnaanzia tena. Mm-hmm. Inamaanisha ukicheka tunarudia tena, ukicheka tunarudia tena. Saa zingine inabidi tunakuwa serious, lakini most of the time ukiwa pale kwa kamera ona unachukua, utapata unacheka. Jua wa seven wana make hizo jokes. Alafu wao wako serious. So hata wafanyi ikae kama ni joke kwao. Lakini watu fani ukaanisha aje? Si unajua ni kazi. Wewe ukisianza kucheka hapa basi. Wewe kama kesho unga itaisha. Siwaze. So yani watu fani mnakuwa watu kama watano fani na mnaishi. Sasa nikuulize, wewe ukisimama hapa uanze kufanya show yako na ndivyo show yako ina unafaa kuchangamsha watu. Hebu siku moja kuja ufanyie show kwa hivyo. Leo ni umote tureka. That will be the day. Itaekwa kwa basho. Mnaweza kuwa okay, umesema si script ati unafuata ati hivi. Okay, this huyu ni kanaka udofane. Na sasa huyu mwingine naye hayuko fani. Unajua sasa hii ni kazi. Kazi itaenda. Mnaweza mwambia wewe jamaa hauko fani, please. Unaambiwa hapo. Alafu kuna zile part una feel hajaitoa vizuri. So, utamwambia yuko fani, mwangi mtu direct. Tuambia, hivyo vile umesema, ukichange useme hivi, yatokea poa. Alafu sahi kila msee anaaccept haraka. So unaambua tu hivi kitu alafu unachange immediately. Lazima tuende nini, news. But tutarudi, tungusha ukireria na Bedsitter Chronicles. Rilikana na umafuate theni wa Facebook, ne? Bedsitter Chronicles. YouTube, goeraga, watch their videos on YouTube, subscribe. Nigaida mkuruwa mukimenya na niye diramu rehera haa daikani ni noga zafarika umutendanisha pamoja. Every time they post something, nebe yore ikura uwe wabere kuona. YouTube? Bedsitter Chronicles. Mi ndaonyesha video kaa tatu, lakini wakienda YouTube, wataona zote. Na by the way, mena video fan nereke goere, mena video fan ni muna. Onona, ane mabri kurika wakita. Babe. So. Yani hata unisikizi ukiwa kwa simu. Simu kambia nafanya vitu za job. I can see you in WhatsApp. Yani hata gosh. Hata ni kama siyuko hapa. What's wrong? Babe. You ever on your phone, manze? Babe, muka na story ya job. Namalizia. Why are you even stammering? Because you know you're lying. Mimi niko story ya job hapa. Nimeona ulikuwa WhatsApp. WhatsApp ni job ama ni kazi gani wewe unafanya sijui? What's wrong with you, manze? Hata nimalizie tu. Oh, so you should sit here and wait umalize conversation na mademo. Okay. Ndio. Wacha nikalete soda. Sasa ndio nilikuwa nataka. Nimefanyie nini? Si umesema tu kunywa unataka kunywa soda alafu ishe. Whatever. Come on. Oh, don't touch me. Kupenda pia. Umesema? Nimesahau utakaba. Nimesahau simu. Nakam.
What's the time? Stop. Ay, babe, shall we go? Kwani bado tunaenda? Eh, tulikuwa tunaenda boga. But I had another meeting in town at around 4. You promised, so go shower, come we go. On point. Na una baridi. Come to again. Najua uko shower lakini come to again. Siko hivyo. Haya. I didn't receive. Come. Hey, you're getting a fade. Hey, baby. Hello. Hi, babe. Sasa, my name is Keith. Who's he, babe? I think we picked a wrong number. Nini? Who's he? Hey. Unaharibu, wee. Jackie. Secretary, huyu umepigia, sio mimi umepigia mtu tofauti. Ebu. Angalia namba vizuri. Kwa kuenda. Iko fichua. Naribu. Naribu, anaanza kupiga masimu. Naribu wewe. Naribu wewe. Secretary. Nikubali. Hiyo kofi lakini ilikuwa imepangiwa. Unajua saa zingine ndio kwa set. Eh? Vitu zingine tunasema ni personal. Mhm. Alafu producer atasema haijatokea vizuri, hebu rudia tena. So hiyo take 2 inakuja na the same force. Alafu upate tena inakuja na inakuja. Upate aliweka ya kwanza na aliache upigwe 5. Zilikuwa mingi. Alafu kumbe ya kwanza ndio ilikuwa sawa. Can you imagine? Zilikuwa mingi lakini unajua inabidi kuna taka show itokee. Eh? Azin. I story tunongea real life. Mhm. Atu pigwe ukweli. Mm-hmm. So lazima tuonyeshe real life. Kuna story ati wewe upigwe ukweli. Ati sema ati acha nikuweke hivi. Acha niekele hivi alafu ndio ukweli. Atataka kufanya kazi ile zile movies za wale wasengine wale wa South Africa au Tanzania. Atataka niekele hivi alafu ya melodrama. Alafu pika po soundtrack hata iwa kama ni sound effect. Kwanza ikakujanga. Raskani kani board. Wa hapo iliweza. Hapo iliweza by the way. Kuna nyingine kama inaweza ama iwezi. Lakini hapo iliweza. Hapo iliweza by the way. Iliweza. Hiyo kofi I think alikuwa ameipangia from kitambo sana. Alikuwa amengoja hiyo pasta. Siku ikajipa sasa akajua wewe nitakuwai. Hapo tu. Hapo tu. Hiyo ni ukweli. By the way, kuna watu wanauliza mademu wenu wako wapi? Kwani pia mademu wenu mnawekanga kwa Bed Sitter Chronicles? Kila mtu ajitetea akiwa pande yake. Unajua au bado ko uko holiday mood bado. Oh so wewe dem yako anakuaga kwa. No malaria digo ko. Hapo amejua kikuyu. No. Digo malaria. Wake hivyo wewe dem yako kwa nini madem wenu wako kwa nini? Kwa mku kuja na madem wenu. Wenye tuliitwa tu kwa watu kuja nao. Oh good answer. Wewe kwa nini mku kuja na madem wenu? Ilibidi unajua saa tukikuja nao ama mimi nikikuja na wangu kuna mtu atakuwa na nyochi huko nje unajua lazima pia apate ni comment yake kwa nini hamkukuja na mademo wa Bed Sitter Chronicles maradhi ya huko sasa unaona hii side inajua different na hii side hiyo ndio reason watu wangu wanauliza I think kulingana vile audience wameuliza wanauliza kwa nini hatujakuja na mademo wale wana act Bed Sitter Chronicles bado tuko holiday mode. So kuna wale bado wako nyumbani, wengine wako na familia, so on the short notice angeweza kuja lakini next time tutakuwa full force. Sawa. Alafu ilibidi mademu wote waende holiday juu inasemekana kama hauko holiday tunajua una dating na sponsor. So hata mimi nikitoka hapa tu na make sure naenda home. Juu enyewe mamako atakuru.
Muhimu. Eh, so hiyo ni kitu ninawa understand. Lazima wa maintain image. Unaenda hata holiday ukiwa peke yako, unapata msee pale unamwambia nipige picha. Sema nilipigwa na mfulani. Eh, tu mwenye tulikuwa na yeye. Selfie haifanyi time. So watu wanaweza kuendelea. By the way, mlipatana wapi? Tulisema vile mlianza but hatujui vile mlipatana. Sasa watu wote walikuwa campus same. Multimedia University. Kwa nini watu wa kampu wanakuaga na ujinga? Na walienda shule kuondoa ujinga? Ujinga ulipa saa zingine. By the way, Tukachapaga, kuna show tulikuwa tunachapaga ikakuwa fiti. Alafu tukatoka, unajua venye sikuwa tumechochoa white collar job. Ndio sisi hao. Na ma white zenu. Collar ndio mnabandika black. Tunatafuta hizi kazi. Tukatafuta tukakumbukana. Tukaanza kupigiana simu. Unakumbuka tulikuwa fani? Kuja na fani yako. Kuja tu tujaribu. Tulikuwa tumeachia. Tuchukue tu tusaidiane. Hii mambo ya comedy imekuwa sana sana of late. Inaenda ikigrow. Facebook tunaona watu wengi wanaingia into it. As in social media squeezy see at it ni post to picture ni slay tu na tunawaelewa tu wana slay na sijui watakuwa na slay na nini na shisha imebaniwa so usiseme hiyo unaumiza wengine sema pole sasa Facebook YouTube kitambo ilikuwa tu YouTube kwanza ilikuwa ya mangoma purely. Na actually wasanii hawako wanajua YouTube can pay them. But of late social media imekuja kulipa watu wengi sana. So tunaenda kwa social media sana. Social media unajua uzuri yake. Squeeze venye vitu zimeenda digital. Unapata squeeze hata wazai wetu wakwadi na ma smartphone. Unaona? So watu wengi wakishakuwa na hizo ma smartphone, ukiangalia hata sikuizi ukiangalia kwa jamu, utapata mtu amekaa kwa kiti yake, ako na phone yake, anaenda tu Facebook, YouTube, nini nini, hiyo content yenye anataka, ataipata hapo. Yeah, so that's why social media sahi, ndio unapata watu wengi, wanaenda kwa hiyo platform. Na pia unajua, hii kitu iko Facebook, kesho ni kilogin Bedsitter Chronicles, hizo videos ziko hapo. So una get najua ni nini naenda kutafuta pale. Alafu kitu poa, by the way, inakuwaga easy sana. Kwanza kama ume-like page yao, bas. Update tu hata uko umejua kama notification ngoja sana. Si ati ushindangi ukitumiwa na best yako. Naficha kadi hapa alafu wewe unataka kusema tu ni solo game. Utatoka? Najua ujui. Haya, sawa basi. Haya. Kiruka kwa imeisha. Buda, madhaki alirudi. Alafu wako na ball, kila mtu anadhani hiyo ball yangu alafu niambia niende huko. Wewe una notice kisa kidogo kwa nyumba mtana. Kwa mato, wewe ndio katulie kwa mato. Ama shikwe kuende. Wewe ni space unataka? Sawa. Space nitakupatia. Si kutoka hapa hadi hapa hii space ni big sana. Mimi nakupea space. Si bora nivalie earphones zangu na nisikize muziki tu hapa hivi. Hey, Buda. Naitwa Super. Tumwa kwa nikipu. Santi brade, te voy a cuño chai ajo, eh. Auto cuño arena. Nini. Ni. Ay. Ven con ellos, sé que no vas a ir en crema. Ah, ande guarda, na culo ahí, vaya mamía. Malizia. You can have this, mamá. Chana, ¿eh? You going to have anything? Yeah, pizza. Yeah. Can you allow pizza? Move for us. You remember the laptop it was? Yeah. Mm-hmm. Nice one. Why are you going to go? Why are you going to go? I'm going to go. I'm going to go.
Nini? Unasema? Nini? Kama mnaenda kwa shule zenu nini? Ebu kama super kuza. Kiasi. Come, and I don't know for 30 minutes. But we went to know about Paco. You're the Paco. In the ball. Have fun. Take care.